Haleluya. Basi wiki jana ama juzi nilianza kufundisha kuhusu maombi. I began to speak about prayer. And we were having 3 days of prayer and fasting. And there are a few things that Lord spoke to me. But mostly I'll give those people their messages at private. Because God brought their messages in private. He didn't bring here. Praise the Lord. Hallelujah. And we covered a lot of prayer. And on Sunday, we were looking into the prayer. We looked into the prayer of praise. We saw that praise is a kind of prayer. You know why most of people, they struggle to pray? Because they are being monopolized by the ideology of religion and way of prayer is requesting. So whenever they see God, they are requesting. No, that is not the way of prayer. The way of prayer is the way of communing, is the way of fellowshipping, is the way of intercoursing with God. And God finding expression out of your life. And by that, bringing a change, not only to your life, but to the life of people around you. That is why we saw there is a prayer of intercession. You can approach the throne of God, not because of yourself. You can embark on a journey of prayer and of fasting because of your neighbor, whom you have no business with as far as physical is concerned. So we saw all kind of prayer. Praise the Lord. We saw the prayer of calling on God. I saw a woman who came here to cry the other day. I was praying here. So, see, I failed to open the door because most of the time when I'm praying, I close the door. So that nobody, people will not come looking to see me and I'm praying. So I failed to open. I said, I don't know why I opened. I failed to open and I opened. I began to pray. And I was praying. A woman came in. I know her. I've helped her a lot during the first lockdown. I used to give her food. So she came for prayer. I don't know what she came for, but she came. And she cried. So I know it's a spiritual baby. I told you prayer of crying, so spiritual children. She cried a lot of things. I'll not tell you the things she was crying. Because I could hear some of them as I was speaking tongues. She was getting my attention. Not when someone is crying, we'll get your attention. So she finished, she left. And they say that is a prayer of babies. When you are mature, you don't cry before God. But Nehemiah didn't have a relationship with Jesus. That is why God, Jesus, Son of David, have mercy. People with a relationship with Jesus, they don't pray in cry. They intercourse with the Ancient of Days. And by the element of prayer, they begin to generate substance in the spirit. And by that substance, by the end of the day, they are results, they are men of prayer. Because there is a change that has been produced by the result of prayer. We saw the prayer of hosts. We said this is a prayer for serious people. And if, and for God to say this, if you are men vows to God, if you men the vows alone, go to God, where you men the vows, either tell him you are a foolish, and I meant foolish calls. You are a father, and God have come to repent. I told you I would do this. I didn't do. Told you I would do that. I didn't do. Clean yourself with God. If you meant your voice in church, because some of you, when you feel the feelings, since you have come from Nairobi with a good hairstyle, with a suit and a tie, and they are applauding for you. They know you are not a preacher, but the pastor will step down for you to preach. Simply, you have come from Nairobi. Am I communicating? And when by pride you go to the altar, look at the podium they are using, you discover it's not the stand of the one you are using in the city. And then by the reason of pride, you begin to fundraise to buy a new podium. And because they honored you so much, you say, I'll give this amount of money. But when you come to the city, you disappear together with your phone number.
In the village, you found them, they are doing a construction. The year you are working in the city, they send you a letter. Oh, they call you and tell you, we are looking you to be our guest of honor. And because they have honored you to put you in the list of guests of honor. You say, okay, I'll manage. Then on the material day, you send a pledge. Knowing very well you will never honor. Or thinking you will and you never honor. You should settle those matters. Yeah, that's some of the reason why many Christians are having issues with finances. Because they have made a lot of foolish vows. Praise the Lord. I gave you a story when I went to preach in Homa Bay. I am praying for the church I'm invited to preach. It is 4 years since I last preached in the same church. And when I'm praying for the meeting in the hotel, God tells you, and that church you are going to preach, uko na kesi na hiyo kanisa. Hiyo madhabahu unataka kusimama ubili na mastaka kinyume na wewe. And the Lord began to remind me, the last time you came to this church, remember they were building, you pledged. I can't even remember the amount of money I pledged. But when I stood in the altar, I humbled myself, confessed my sin to the church. Yet, I'm a guest speaker, but I am to humble. So humble yourself, oh. Shake your name, but then humble yourself, oh. I humbled myself, I confessed. And I told pastor, I don't know how much I pledged, but no matter how much I pledged, will you accept what I have and forgive me for not being faithful to my words? Praise the Lord. Am I communicating to people about prayer? You know, I've seen many people saying God does not answer prayer. One day I was called to preach in a place many years ago. I promised myself I'll never preach for that pastor again. Unless Jesus redirect me. So I have preached. This ministry was very small. I think either we were here or we were in the social hall. But I don't think when we were in social hall, I went to preach for any church. We must have been here. So I preach. We finish. We are going home with the pastor. We were walking. Then the pastor makes the statement that shocks me. Says, Mungu ni mwanajeshi. I'm okay with that. The Bible says a lot of us. Mungu ni jeshi. Tumepiga mukesha hapa na Mungu akusikia. Tumekesha. We have labored the whole night in prayer. My God is a military man. He didn't listen to us. He didn't hear. I didn't want to comment because he was with his sons and daughters. I was a visiting minister. I had finished preaching. I humbled myself. I received the honoring they gave me and I came to the city. And I promised myself I will never, never go to preach for that man again. He even begged me when this ministry began to get shape to come and minister. I said, If God can't hear your prayers, how can we listen to you? Tell us about him. But you know why some people, they say God doesn't listen? Because of your mouth. Tell your neighbor, manage your mouth. You'll be able to manage prayer life. Many other people, the things they are praying, they have spoken against the same thing. You have spoken against prosperity. You have spoken against wealth. Yet you are asking God to make you rich. You have spoken against men. You are saying men are foolish. Men are dogs. Men are useless. And you are asking God to give you one of them. Shake your neighbor. Tell neighbor, settle the matters with your mouth. And then you kneel down to one man of God, pray for me.
you are speaking of pastors, the one you are telling him to pray for you, you included him because you didn't say except. You see, there are names which are universal. When I say instrumentalist, I'll put all these people in one envelope or one office. You just say, Lord God, I repent. Lift up your two hands. Lift pride. You say, oh Lord God Almighty, I repent for the sins and the errors and the mistakes of my mouth. Lord God Almighty, every error and every mistake I have made with my careless talk, have mercy upon me and sanctify me today. Clean my mouth today and pardon my sins and my iniquities in Jesus' name. Shout hallelujah. Praise the Lord. So we saw the prayer of praise. And we saw that the prayer of praise, a prayer you go to God and you just begin to praise Him. What a mighty God we serve. It's a praise. It's a prayer. You know, some of you don't know. When we come to sing, that is why I'm always telling the praise team to be careful of the song they lead us. Praise the Lord. So that you don't lead us into a song which is a controversy to the kingdom we are in. Are you with me? Praise the Lord. When we come and tell, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before heaven and earth and no sin. What a mighty God. We are telling Him to have bows before you. So whatever is in the heart, Father, I'm waiting for my sake. And then you can go home and sleep, speaking tongues. Because when you are praising, you cannot every matter. You are just having communion with Holy Ghost. Because in the place of praise, you made a prayer. Taino wa macho yangu nitazame milimani sala wangu atoka wapi. Aliamua kwa hiyo maongea atasemanga maongea tangia mwanzo mpaka mwisho. Akimaliza anasema twende nyumbani. Ukifika nyumbani unapata tabia zile zile, kwa maana itapokuwa mliongea kumaanisha. Lakini Yesu akimunguza mzee wako anamutengeneza, aliondoka amenuna, anakuja ameshika chocolate. Kwa sababu gani? Alipoenda Yesu wangu umemunguza mume wangu, kweli wewe ni wajabu. Praise the name of the living God. So the prayer of praise, the prayer. Check your name, but when we are singing, when you see us dancing like nobody's. Gaiwa, gaiwa, way. Ah.
kwani bisco alikuwa shop alikuwa anacheza bisco kabla uoge na inaamuka ndani yake. Sio disco inaamuka ndani yako. Ninajua Mungu wangu ni wa ajabu. I'm making a prayer of praise. God, you are so wonderful. So my life will be a wonder to my enemies. My enemies will try things over my life. But they will discover no matter what we do, that man remains standing. We cannot explain. It is because my God is a wonder. So, and I introduce a prayer of warfare. Tell your neighbor the prayer of warfare. And that's what we're looking to today. There is a prayer of warfare. This is a prayer whereby you begin to against the opposite spiritual dimension, which is against your dimension. So number one, you must understand which position are you in the spirit. And number two, number one, which spirit are you in the spirit? Number two, which spirit do you have? Praise the Lord. The spirit of prayer warfare, you must understand. Where do you spiritually belong? Are you saved? Number one. We have a lot of people in church. They think they are saved, but they are not saved. Listen to me. I didn't say they know. They think. According to the amount of knowledge they have. Are you with me? According to the amount of knowledge they have, they think they are saved. Because they think getting saved is going to church. Say, I go to church. Going to church doesn't make you saved. If you go to a military barracks, are you a army officer? No. I lived in Central Police for so long. I was never a police officer. Only my uncle was a police officer. We used to live in the quarters. We were enjoying the benefit of the big house here. But we were never a police officer. When they called for a parade, we never showed up. When they went for miso, we never went. We remained in the house, eating what is available. So you can be in charge, but you are not born again. You have never, because getting saved is surrendering your life to Jesus. It's not getting baptized. It's not saying, ah, man of God, I'm baptized. I am God Rosemary. I have two English names, Rose plus Mary. Hallelujah. I'm a David son. I'm a David son. There is even Dixon. It's also an English name. Praise the Lord. Getting an English name is not getting saved. That is a dimension whereby you actually should change your name by an element of revelation. I don't call myself Gabriel Wisdom by the element of thinking. I wonder when I was looking for a name to call myself. I chose the name called Cecil. Not Cecilia. I know you are thinking Cecilia. Not Cecilia. Cecil. But I remember the only man I see with that name, he had a problem with eyes. We prayed for him to see well. And we took the high glasses, we destroyed, and he had not seen well. So he had to buy other glasses. Many years ago. We prayed for the man. We felt the energy we have is enough for this man eyes to see well. So we took over the man. The name of Jesus. That's good when you are young. You do many things when you are young. If you have not come to a end of being young in salvation, young in God, you are still a baby. You are still a child. Young men, they are daring. They dare. And one day, because they are testing their faith, they are growing their faith. One day, their faith comes to vengeance. They begin to see the result of prayer. If you have not heard things, it is a sign you have not grown in the dimension of God. Young men, they are not people that are underage. Young men are people in a certain dimension in the realm of the spirit. So I decided I'm not going to call myself Cecil. Then I found someone called Gabriel. I said, this one is good. This one is not bad. It's an angel. It's an angel of good news. So I said, okay, I get myself Gabriel. So when I was rogue, my mother one day sat me and said, and the way you have a good name,
Why are you like this, my son, and the way you have a good name? I pray you will have a good name in Jesus' name. Amen. Your name will not be Kimundia Wamuteta. Your name will not be Nyanga. Ask your neighbor, what is your name? What do they call you? In my village, there is a man called Ngide. Translation, dog. His man looks like of a dog. Praise the Lord. Are you with me? I don't know if the thing is there. He talks carelessly. Like that's a good dog. Dog and bag. So you should change your name by the element of climbing in the spirit and understanding your name in the realm of the spirit. The Bible says, and an angel spoke unto Jacob, and he said, your name shall no longer be Jacob, your name shall be Israel. The Bible says, and God said to Abraham, your name shall not be Abraham, your name shall be Abraham. The Bible says, and Jesus looked unto Caiaphas, and he said, your name shall not be Caiaphas, your name shall be Peter, meaning rock. Why rock? Because upon this rock I will build my church, and the gate of hell will never prevail. I am so worried over a generation. They choose a name by the beauty of their value. They have, we call it alphabetical. Naitwa Swan, naitwa Shaniko. Naitwa Shaniko. That's my name. Kari Gosh. Da. Siko na jina poa. What does it mean? Jambazi fulani. Are you with me? A lost generation. Your name, you should change your name after climbing somewhere in the realm of the spirit and locating who are you. That is why when I climbed more, I discovered my other name is Wisdom. When I climbed more, I discovered my other name in the realm of the spirit is Wisdom. So I became Gabriel Wisdom. Message of good news, full of wisdom. That's why I don't talk foolishness. Listen to me carefully. If God listen my sermons and put what I say to action, you discover your life will change. Because in the realm of the spirit, are you with me? Anybody that chant the name in the Bible, they enter to a realm in the spirit. When man, religious men, they came and they discovered we are not able to climb in the realm of the spirit. It was a small stone. Kalikuwa kajiwe kadogo. So I decided to even I nikampiga ramaya kubwa. Wewe ukamrushia kubwa. Alafu akanirudishia pia kubwa. Na yeye akamrudishia kubwa zaidi. It's a dream. Alafu the next day the following day he was having headache. God bless him. Now you see he asleep. You know there is a scripture, I don't know whether media you will get me that scripture. A preacher quoted here and I told him to send me the scripture. He has never sent me the scripture back again. And the scripture was so heavy. There is a scripture that says the devil hopes that an avenger man would sleep. The sleep that the Bible talks of is not the one you are going to sleep tonight. No. It is a spiritual sleep. When you are spiritually asleep, you don't know what happens in the spiritual world. You get me? Ukilala usingizi wa roho, hauwezi ukajua kila kitu kinatendeka. Kwa hivyo, mashetani watakufanyia vitu na wewe utaelewa. Utafanya kushangaa mambo ambayo sio mazuri, mambo uyapendi, mambo mabaya yanakutendekea kwa ghafla na hujayatayajia ama hujayachuma. Tuko pamoja? So yeye usiku amelala, ameota mtu amempiga mawe. Yaani ni ataki merusho kwake. Akaamua basi twende vita.
na yeye aka retaliate. Wakasema kumbe unajua kurudisha, wakachukua kubwa. Wakampiga na kubwa zaidi. Aliamka mgonjwa, akaja ndio akaniambia kuniombea sasa. Hii kesi imepita kiwango changu cha maombi. Ndio sasa nataka kuhusisha kuani. Maisha tunayoishi ni maisha ya vita. Ule mtu anacheza na maisha ni kwa sababu hajaelewa ya kwamba hatuko kwa uwanja wa mchezo, bali tuko uwanja wa vita, ulimwengu wa rohoni. Itapokuwa tunatembea kwa nchi ambayo iko na amani, hakuna vita zinaendelea katikati ya taifa letu, lakini ulimwengu wa rohoni kuna vita kubwa zinazoendelea. Na katikati baada ya vita kuna kuanga na watu walioshinda na watu walioshindwa. Hebu inua mkono sema kwa jina la Yesu, ninaamuka kutoka kwa usingizi ya aina yoyote ya kiroho. Sema Roho Mtakatifu unisaidie niamuke. Sema malaika muniamushe kutoka kwa usingizi wa kiroho. Sema kwa jina la Yesu, nimekataa kulala usingizi wa kifo. Unajua kuna usingizi mbaya, ni usingizi wa kifo. Hii usingizi ndiyo Abrahamu alilalishwa, akafanyiwa operation. Ni vile tu kulala spiritually. Ndiyo naona ndiyo ufanyi operation, lazima ulalishwe. Na kuna watu munalalishwa. Nilikuambia kama ukilala jioni unangudukanga asubuhi, yani unalala kama ngunia ya viazi. Ni ishara number one, maisha yako ya kiroho iko kwa hali ya hatari na ujui. Ati ukilala unalalanga mbu. Mwisa mtu unalalanga ambia kuwa tu ukweli. Na yasa kuwa indasesa wako. Anasema namna gani? Alanga mbu. Amesema mbu. Ama analanga rasa rasa. Yani kama unalala usingizi, if you sleep when you sleep, you can be carried from one geographical location to another, and you can't tell. You can't even know whether you are carried. Or if you sleep walk. In other words, demons can take over your life, and they even activate your flesh to a capacity your flesh begins to take activities, and you are not in control. It is another very late flag in life. Praise the name of the living God. Amen. Are we together? Are you with me? There are people that they is called in English sleepwalking. We used to have a relative from my dad's cousins. I was told the story by my mother. I'm a very good keeper of stories that can teach life. One of his cousins alikuwa anaamuka usiku ya manane, anafungulia ng'ombe saa sita ya usiku, anaenda kwa zizi, ako usingizi. Anafungulia ng'ombe, anapeleka kwa mto saa sita ya usiku, ng'ombe zinakunywa maji, anarudisha nyumbani na anarudi kulala. Kuna msichana, sijui kama Dorina amekuja. Dorina kwa hapa. Dada yake aliniambia wakati alipewa namba yangu, aliniambia alikuwa anaota akikula. Mbaka dormit akokata anafanya kazi. Wale watu wanalala kitanda kimoja. Wakiamuka asubuhi anamwambia una haja unywe chai, umekula usiku kutwa. Bwana sifa sana. Huyu anasema amen, mbona anaenda. Bwana sifa sana. Yaani wale watu wanalala na yeye wanamwambia asubuhi hauna haja ule. Umekula usiku yote na kweli yeye ameshiba. Anasema by the way. Sasa kiliumana ile siku alikula akakula akakula mpaka akaamuka kwa ndoto.
akaenda akakula akashiba, mpaka kwa ndoto akaamka, akaenda akachota maji akaweka akakunywa. Ndio sasa mdomo wake ulianza kutoa vitu kama makamasi na ina harufu ya kutisha. Sasa ndio akampigia mtu fulani. Ule mtu tulikuwa na mama alikuwa Endoret. Mungu akanisii ni vile nilimkaribia. Alikuwa na watch service yetu the previous day. I think ilikuwa Monday. So aliwatch service yetu. Nilipoenda kulala nikaona nikimwombea. Niko hapa kanisani namwombea. So nikampigia simu nikamwambia, "Kwani wewe mgonjwa?" Akasema, "Ndio." Kwaambia upone kwa jina la Yesu. Akasema, "Unajua jana nimekuwatch." Daudi. Nimewatch samoni ya jana. So maana yeye alipona, ule mtu akamwambia, "Kuna skofu rafiki yangu nikutakutumia namba yake na nitamwambia kukuhusu. Atakuombea." Sasa ndio nikampigia simu nikamwombea. Kwa hivyo ulimwengu wa rohoni alikuwa anapigwa vita. Na yeye aelewi. Aelewi kinachoendelea. Uliza mtu, "Na jana ulipewa nini usiku?" Wao ngapi mnaota mkikula, inua mkono juu. Mimi nilikuwa naota kitambo. Niliacha kuota. Kwa hivyo mimi ni mmoja wale watu washaota wakikula. Wangapi mnaota mkikula na mkono? Tuone tu. Watu wazuri si wame kanisa. Basi jipigieni makofi. Mimi nilikuwa naota nikikula. Nilipoanza kuomba sana, wakaanza kunilazimisha kwa mdomo. Watu wangapi mkianza fasting mnawataka mkipewa chakula usiku? Najua wengine hamtataka kuniambia ukweli, mmeachana na nyinyi. Acha nikuhubirie tu. Kuna haja niwaingize kwa dhambi ya uongo. Kwa kuwauliza na mtu. Leo acha niwaache tu. Maana kuna mtu ataangalia kwa inani ya baba nyuma. Taona nikiinua mkono. Mkono nyanyagea, tulia tulia. Bwana sifi sana. Kuna watu wakiingia fasting hiyo usiku ataota akikula, ataamka asubuhi na appetite ya chakula ile hajawahi ona. Inamaanisha by jioni asipoomba vizuri hiyo fasting ataivunja. Ni kumaanisha kuna maroho zinaelewa ya kwamba ukiomba na umalize hii fasting wataingia chini ya nyayo zako. Kwa hivyo wanakimbia mapema kabla waweze, wanaingia ulimwengu wa rohoni, mahali ambapo wanajua wanajua hii technology hujaielewa, hii werefu hauna, wanakupea chakula huko. Mwina mkono sema kwa jina wa Yesu. Sema chakula ya aina yoyote walinipatia usiku nikiwa nimelala. Sema nimeitapika. Sema naitapika. Sema fire kwa tumbo yangu. Mwina mkono sema fire. Aya ndio hiyo moto, ndio hiyo moto kwa tumbo, ndio hiyo moto kwa tumbo. Chakula ile walikupatia usiku inasema out. In the mighty name of Jesus. I'm just introducing this one. This prayer is very tough. Hii ndio prayer mimi nimeitiwa kufundisha watu. Hii huduma tunaishi kwa warfare. Tunafundisha watu warfare kwa sababu tunashughulikia na mambo ya destiny. Destiny huwezi ukaingia kwa hatima yako usipopambana. Hakuna mtu yoyote aliko tayari kupambana na hatima. Hakuna mtu yoyote hayuko tayari kupambana ana bidii kwa maombi. Hakuna. Yana uangalia. Na kila mtu ana kiwango kile amefikia kwa kupambana kanyakuwa. Maandiko inasema tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka wa leo ufalme wa Mungu unanyakuliwa na nguvu, na wale wenye nguvu peke yao hao ndio wanaonyakua. Ninakuombea Bwana akusaidie kutoka leo uwe na nguvu. I pray for you in Jesus name that from today you will be violent. You know, I like the English version. The kingdom of God suffers violence. Only violent one. When you are violent, then sometimes you are forced to be on the offensive. And you see, well, one for one to be violent must come to a stage ya hasira.
ukishona watu wakofanya unajua na hasira. Eh? Eh, watakatifu. Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa zote sio nusu. Ushaiona watu wako violent, hawana hawajakasirika. Kwa hivyo lazima ukasirike kwa spirit. Wakati Jehu alipokasirika, aliwaambia mchinje Raha huyo mwanamke. Damu yake imwangike kama vile ya Nabothi ilimwangika. Bwana sifa sana. Yaani hasira ilipomuinuka. Wakati Phineas, wakati watu wanakufa kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu, alafu mtu mmoja anaingia na kidoso. Mungu anawaua kwa sababu ya usherati, lakini kuna mtu mmoja hajasikia sauti ya Bwana, ameamua kwenda kumleta kahaba, anaingia kwa na kahaba kwa mji. Biblia inasema naye Phineas, hasira ya Bwana ilimuinuka, akauchukua mkuki, akawadunga ule jamaa pamoja na mwanamke. Aliwadunga wote through vile walikuwa wamelaliana, wakakufa hapo. Walipokufa, ghadhabu ya Bwana ikaondoka, akauponya mji. Wacha nikupe kuambia neno ya kwamba usipokasirika useme a. Unajua kuna maombi tu hapo kwa mkasirika. Sometimes you hear us generate kalote ngani ngani apa iko kotopo shapata tata leke teke 3 hours na uko na pesa kwa mfuko na kwa banki, kuna kitu umekasirikia. Holy Ghost, papa palagato, zagalegada, fire holova, lipa papa papa. This prayer, this is not prayer for people asking for bread. There are people that are hungry in the spirit. They have come to a place, they are tired. Salimia mtu mwambie, askofu anakuombea upatwe na hasira roho takatifu. Hasira takatifu. Usome kwetu wa muta kufa tena. Inasema kukufi mtu. Imeinuka kwa hanga. Lepa ya kata. Kifo. Ule alileta kifo. Back to the sender. Kifo. Back to the sender. By the time you finish, there is a sister. I've not seen her. She's your friend. Where is she? The sister you brought is from Kangundo. Why is she? I don't see her in church. The other day she came here, I told her, I counseled her a bit, talked to her, she got angry. I injected her with a bit of madness. So she became mad and subscribed to 7 days prayer and fasting. Because they are buried in our people. The reason people are still dying in your father's house is because you have never gotten angry. The reason why people are not getting married in your father's house is because you have never gotten angry. The reason why you are still in poverty is because you have never gotten tired. There is a current and behavior with tired people. They don't have patience. They want it now and now and now. And they are very arrogant. I'm very stubborn. She subscribed to 7 days prayer fasting. 7. She began to pray. She would come here every time, evening. You know, thank God our church, we don't close. So every evening she knew, she would go to church, the church is open, she would pray. Well, first day she saw me and said, it's good, now you are praying. I like this, I like people are praying. Pray. She prays, she goes home. The following she comes, she prays. When we were in the fellowship at Mama Njoro's place, she told me, the last time I saw her, she told me, after 7 days she had a dream. She saw the brother who was killed by the cousin who is a witch. It is good to know who is a witch in your father's house. Huh. Some of you, when I say like that, say, no, Bishop. Where to see what you are, Kanisa? You want to tunapenda Kanisa, hakuna mtu waende Kanisa. Kila mtu wakona ile Bible ya kilo tatu. Najua ile Bible ya kilo tatu. Sana sana na yonanga SK. Ikitandazo kwa ima, atabawo inajaa. Hata unaweza soma ukiwa huko nyuma. Yaani iko na inaitwa big letters. Sio kama unajua hiyo ndio Bible. Kubwa sana. Huu mtoto aje akaibeba hapa. Naitwa Kerekanero. Ngiza mtu mwambie Kerekanero. Nimeiona SK peke yake. Na mwingine sijaiona.
say, those who are very good. Look, when we were sinners, when we were not praying, everybody in our village was our friend. When we gave our life to Jesus, we didn't know. Some people, they automatically turned and became our enemies. And we could not understand, why have you suddenly turned? Then we subscribe to the dimension of prayer. And then we began to see a night. Somebody coming at home. Anakatakata kamba za mbuzi. Then in 3 months, hakuna mbuzi kwa compound. Then you come home and say, yani mama hakuna mbuzi eh. Na unajua niliota fulani akikatakata kamba za mbuzi kwa hii boma. Na boma inakaa miaka 3 bila mbuzi. Then you say, oh, kwani nini inaendelea? It is called warfare. It is called what? That is why unaota umeolewa, mko naishi na mse yako na amani. Mnaishi na amani. Lakini usiku unaota mwanamke mwingine amekuja, amechukua mzee na ameenda naye. Umejaribu kumpiga, umeshindwa, ameenda na yeye. Then baada ya wiki 3 mnakosana na mzee. Then ile ndoto inaanza kukutisha. Maana kwa hiyo ndoto ulishindwa. Yaani Mungu alikuja 1 week before kukuambia the energy you have cannot settle the battle ahead of you. If you are going to win that battle, climb a little bit higher. Generate more energy. Because if you don't generate the energy, what you saw in your dream is going to happen. You just begin to tell, I'll wait on Sunday. I hope Bishop will have time. I'll share with him. By the time you come to share with me, you are sharing me that, man of God, 3 weeks ago, my husband left. Another girl. I even don't know what's happened. That girl is very small. She's so mannerless, but she has managed. You are looking for that girl to beat her physically. My friend, she's going to take a B3 or B3. Whichever one's better. Again, it's you. What you need is God. The spiritual realm is trying to tell you, awake. The battle is severe and increase. And get another energy. Generate another energy for the battle ahead. Are you with me? Am I talking to somebody else? Am I helping somebody? You are employed. Then you begin to have a dream. Kuna watu hauna kazi. Then you begin to wonder, what is it now? What is happening? You know, God, I told you about dreams. And I told you God will speak to you. God speaks even to sinners. Nebuchadnezzar was not a brother in the Lord. But he had a dream. Pharaoh was not a brother in the Lord. Yet he had a dream. And this dream came to pass. So one of the realms to monitor your spiritual life is in your dreams. Then all of a sudden discover you are not being liked. There is a sister I've seen her. I was praying for her. She had been sent off from work. Then I began to pray for her. When I was praying for her, a demon being manifested. Told me she's a person in the place of work. She's, this one is loved. I don't like her at work. There are people that they know with the speed you are coming with, you are going to take their position. There are people they know that. Because from where they have another altar, whereby they can see in the spirit. Yani wakona magabo wengine, wanaweza ona. So, wanasema kabla utukue na fasi yao, waende wakoroge, wanaenda wanainua madabao, wanamaliza kasi yao. So, unaanza, kazi ishaisha, kero, kimwili ndio imebaki. So unaanza kuona kazi ni ya misukosuko, kazi ni ya kelele, upendi kule kazini, uelewe ni, na wewe uombi. Nasema niliota vibaya sana. Hiyo ndoto isitimie. My friend, unaambia marafiki, kai, mama Njoro, you can't believe what I dreamt. Mama Witi, nimeota ndoto mbaya mseyangu. Nimeota ameniambia tufunge vyombo tende ushambuke. Ana kazi. At least wewe
unaomba, unaweza omba mse, hata kama mse yako sio mzuri hajaokoka, unajua kwamba mse yako ndiye anawalisha. Kwa hivyo wewe unamsustain kiroho akiwa sustain physically, kwa sababu akienda chini wewe kazi yako ni kukula tu kwa nyumba na kuona TV Afro Cinema, bado inaitwa Afro Cinema na inja kwanza, siku hizi ni nyingi crossing channels like a confused homosexuals, and God with his mercy he brings to you a revelation. You are going home together with your husband, and then you begin to move from plot number to another plot number. Sijui nani anipende kwa hii plot. Ni nini? Nilienda ndo mbali jana. Mimi hatai. Niliona tumeenda kosha alikuwa mase. Aliniambia ana kazi. Hadi. Yeye ni alao. Even after three, you did wake up and begin to generate energy. Shadom rahandi lagada, ikopa zaka lagada gada, rabon lezevi. You see, that's why we make this place open. Some of you think that you think we can survive by offering. Some of you, when you go home, count the offering you give and see if it can pay our electricity. It can't. Our electricity is now going to 2,000 per week because of the things we do here. So don't think we put service for your free. There are people God, whom God has sent here for those purposes. Everywhere God sends people, in every assignment there is somebody for every work. That is how God does things. There is somebody that God will bring to this ministry for money. He will be bringing money. Go work, bring money. Go work, bring money. And he's faithful in this assignment. You see, one of the confusion of sin charges because they say there are many services offering. No, my friend. It's for you to come and pray. Come generate energy, because you life is a battlefield. Hata kama utaki vita, mtu atakupiga mawe ukiwa umekaa tu hivi. Ya ni mawe tu usiku mpaka. Mimi si hakuna mtu nimesumbua. And you know the stone was thrown by a classmate. Hakurushwa mawe kutoka ushago, ilirushwa na classmate. Wao wanasema mimi ni mwanafunzi. Wanafunzi wapi? Wanafunzi saa hizi wamekuwa senior wizards. They have been taught how to travel in astro by cartoons. They know. What do you ask me? The cartoon ni mwafundisha wamekuwa wachawi kwa nyumba. Ni vile ujui. Some of you, if you don't pray for Jesus, you are growing up a wizard. You will be the enemy of your house. I tell you, I'm a pastor. Go check the cartoons they are watching. Go sit down with them. You will take the screen, throw it through the window. Utachukua runinga urusie kwa choo. Uruse huko hivi. So some already they have been recruited. They have collected knowledge. When they go to school, wanaangaliwa wale wako na imani hiyo. Wale washaingia wanaanza kuwa recruit spiritually. Wanaanza kuwa recruit. Tunakuwa tumuchawi. Usiku tunarusha mawe. Unakutana na katoto kadogo saizi hii, kanaeka pasta chini. Kana sema kanaingia tu chat. Kanafanya pasta hivi. Pasta hata aone. Lakini pasta anaanza kushangaa. Anaongea kama microphone inaisha battery. Bwana sisi, bwana sisi. Bwana asifiwe. Ni katoto kana mwiko, kana remote control. Na kakutu hapo chat. That brother ni mtu ni student alimgonga hiyo mama. Huko shule. Sasa mtu mwambie life is a warfare. You need to understand warfare prayers. Did we read the scripture Psalms 109? Let's do verse 14.
But when you read about it, it's a prayer meant by David for Judas. Can you imagine? David meant a prayer for Judas. Well, church, can you imagine? David meant a prayer for Judas. This prayer was meant for Judas by David. Because in the realm of the spirit, when David traveled, he saw Jesus and he saw Judas. And because David was a man of war, he began to ascend in the realm of prayer. And he began to enchant. He began to align the life of Judas into a place of disadvantage. Because prayer against your opponent is blessing them in a place of a disadvantage. It's the same as a witch cursing you. When a witch is cursing a man, is blessing that man in a place of disadvantage. Let the iniquity of his fathers be remembered with the Lord. Let's just begin verse 1. Do not be silent, O Lord, my God of my praise, for the mouth of the wicked, the mouth of the deceitful have opened up against me. Usinyamaze Bwana. Kwa sababu mdomo wa ndui yangu umefunguliwa kinyume na maisha yangu. I told you, we were talking Pastor Jose. We were talking with him. I was giving him a word that the Lord brought, that the Lord is going to expand that church in Machakos, right there. But I was telling him, the Lord says there is a lot of battle. He told me, Pastor, the battle has already started. It is too severe. Sasa wenyako hapo ndio ameanza kujua zile vitu, maana wachai walishindwa kuja wenyewe, walienda mapepo ndani ya ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo mtu anaona ng'ombe ikikula nyasi hapo nje ya kanisa, kumbe ni ng'ombe shetani. Anaona mbuzi zinakula nyasi. Unajua kanisa ina fence, mbuzi zinakula nyasi. So the other day alipogundua, akaambia watu, hizi ng'ombe sio za kawaida. Hebu inueni mfungueni mikono hivi, semeni kwa jina la Yesu. Kila mtu ameweka ng'ombe na sio ng'ombe ni majini, sema tunafunga hizo zizi. 1 week, mtu mmoja alifunga zizi. Mtu alifunga the zizi la mbuzi na ng'ombe. Zilikuwa sote. Maana sikuwa ng'ombe za kawaida. Asikuwa ng'ombe za kawaida. Kulikuwa na kamusichana hiyo kanisa kabla nimtume huko. Kalikuwa ka shetani. Pure devil angel. Pure. Alikuja hapa. Alikuja hapa. Wakati tulikuwa na last conference. Walifika tu hivi moto imewaka. Kalipigwa tu pa hapa mbele. Bado wanakumbuka. Conference ya 2019. Siku ya pili, I was ministering here with worship. Kalifika tu, kalikuwa kwa kanisa. Pastor Joshua hakuwa na shida nangu. Moto moto, hakuna, hawana powers yoyote. Ule mtu wako hapa ni mtu wa kawaida. Ile amebakisha ni remote, ni vitu vidogo vya kumanipulate. Ama akikuja kanisa, anaangalia wale watu akitoka nje, ata establish contact. Naanza kutuma mapepo kwao. Ile ingine ni zile vitu anajua za kufanya. Za kufanya na macho, atakuangalia na macho, na afanye vitu, atakuangalia na ashike vidole style flag. Saa hizo, ana remote control maisha yako, anaona umeingia box. Bluetooth connects, device connected, downloading the message, download, finish, ana disconnect. Anaingia kwa mga. Mwene mkono, sema kwa jina la Yesu. I don't want to hear your prayer. Sema in the name of Jesus. Every satanic deposit in my body, in my spirit, I command you right now, out, I say out, nah, in the name of Jesus. Shout hallelujah. Anakudownloadia kitu. Unatoka church unashangaa. Nimetoka church lakini nafikiria kama mtu aliyeokoka. Na sikuangi hivi. Kuna mtu alikudownloadia kitu.
aliconnect, aliona unaweza connect. Maana hauna hauna firewall. Tingiza mtu mwambie kuwa na firewall. Yaani uzungukwe na moto. Unbreakable. I speak a covenant to every son in this house with a firewall in the name of Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. So alipoingia akatoka. Akakaambia, hiyo story naambiangu anaona kama ni movie. There were people outside buying clothes to the members. Huyo anapewa jacket, huyo anapewa shati. But it's a point of contact. By people for long time. But because they have not, this touch praise, it is working against our agenda. So look for few people you can recruit. Before people give you new things, check the spirit they got. Stop giving us your testimony. Guy, you can't imagine. Somebody just bought me this and that. Which spirit did he transfer to you? That he has a spirit of God. How did you receive what you received? I was watching Onukoya the other day, and he was giving a story of a girl. A girl saw a man with a good jeep, and the man said, young lady, where are you? He asked the lady away. Kama mtu akuja kuulize, Naivas ni wapi? With a V8 there. A sister said, wow, namna sent V8. This V8. Black, tinted, baka windscreen. Ametamusha kio, niyo mwona. Jambazi ya mtu, angel of darkness. Ametamusha kio. Nusa ka sister, ka dog, ka virgin, ka sichana, ka innocent. Na iba siko wano. Ambia, just go like this. Why don't you enter? Enter, you show me. Kuna magari za watu, kuna nyumba za watu ni madhabahu. Ukiingia, uko dunia ingine. Kalipo ingia gari, akakumbuki kitu. She went blank. Kasichana kakarepiwa kwa hiyo gari. Akaachiliwa kakaenda. Sasa ndio kanakimbia church. Hey, brothers, brothers. Hey, man has left me. Because she ended to Adia. That man can, there are people with the spirit. If you are not born again and you don't have firewall, please put to me okoka, ama, uliama kanisa, ya ndini ukakuja ya kiro. Chingisa mtu muulise vizuri. Muulise uliama Catholic ukakuja shilo, ama uliama Catholic ukaenda fulungosiko, ukatuka fulungosiko ukakuja shilo, ama ulikutana na Yesu. Maana ile changamoto nimeona kwa kanisa ya Pentecoste leo ni ya kwamba watu wajaokoka waliama AIC. Wakaenda kanisa ya Pentecoste. Wakaendelea, hallelujah! Hallelujah! Bwana asifiwe! Yesu ni mwema! Lakini hawana habari mahali walikutana na Yesu. Mimi najua mahali tulikutana na mke yangu. So unajua mahali mkutana na mama Esther. Na unajua mahali mkutana na Yesu. Uliza mwanzako mlikutana na Yesu wapi? Bona alikutana na Yesu akienda Damasiko. Wapo mlikutania wapi? Ama mjawahi kutana ulikutana na kanisa? Unajua watu wengi tukitana hata kwa wanasema ndoka lakini hawajaokoka. Hawajawahi jiandikisha. Mkamba mmoja alikuja hapa Nairobi nikimaliza. Mkamba mmoja alitoka Kitui akaja Nairobi nikimaliza. Nitaendelea Sunday. Hii tunahubiri tukiomba. Hii nahubiri tukisonga kwa maombi. Nikijaribu kukuleta ufike mahali kwa sababu sina muda sana nafaa kwa nimetoka. Sunday sitakuwa na haraka kubwa. Na ndio unajua ndio tunaanza. Ndio tunarudi system tujamaliza kuinstall. Sun by Sunday will be coming up with a system ya Sundayly. Because you know we used to have a service, this service, a miracle service. I think we used to have two miracle service with deliverance, we used to have a youth service and lady service. So this Mukamba, my friend of ours, came to the city and he didn't have a job.
And he discovered the people who sweep, they are paid. Say, you are paid for sweeping in the city? Yes. Say, how do people sweep? You just allocated. Okay. He went and bought a wheelbarrow and a broom and a spade. And he began sweeping. He used to sweep very faithfully. Man, then he asked his friend, and where you guys do you go collect your salary? He was told, you collect a city hall. He went to city hall. They found people at the line. You know those days, people, they never used to be paid by checks, no cash, bank transfer. You used to go collect. Your name is called, you collect. You remember those days? Even in companies. Your name is mentioned, you go collect. I used to work those days for a Southern Indian company. Nowadays, I'm working for Jesus. So the guy alipanga laini, akapanga laini, akaulizwa wewe shida yako ni gani? Akasema mshahara. Unafanya kazi. Mimi nafagia. Fagia wapi? Si hapa town. Side gani? Pale central police area. Hai. Jina yako iko kwa hii kitabu. Jina yako, your name is not in this book. When were you employed? Say, well, I was not employed. I just took a boat away, but began to swim. I was told that's how people work. I said, no, you must be employed. You know, I said, no, you know, your name is written. One day is to be written, is written. You must be written somewhere. When you do direct translation, to be employed is to be written. Your name is written somewhere. When a Mokamba tells you, where? He tells you, I have been employed. But when you do direct translation, my name must be written somewhere. So they decided, let's go inspect the work of this man. They went to inspect. They went to inspect. When they inspected, they found his area the cleanest. That is when they employed him. And this is the same way I will liken the life of Cornelius. Cornelius was a good man. He had a lot of good works. I believe he did a work that crossed from the physical realm. His works entered the spiritual realm. And the Bible says God sent an angel to Cornelius. And he said to Cornelius, your work, your prayers have come before the Lord. But the state you are in, you cannot be admitted. Send for a man called Peter. He is lodging at a fisherman's place in Joppa. He will tell you what was Peter. Anza kwa kukiri Yesu. Kwa hivyo ningependa kukufunza kupigana vita vya kiroho. Sehemu ya kwanza ni kupeana maisha yako kwake. Munakuwa na personal relationship. Kama bado hujafika pale ulifanya kuhamia kanisa la kiroho. Wewe na una matunda. Kuna vitu ambavyo utapata ukija kwetu, maana sisi sio wachoyo. Ukikuja kwetu jioni, kuna kuku tulipewa huko. Nafikiri mama ataipiga jioni. Nafikiri mama, pole mama, nimesema chakula cha jioni. Na mahali tumetoa. Lakini sisi alikuwa mhubiri. Wacha nisikie hapo tupa kuku, maana ni umeshika. Mama huenda ichinje leo tuikule jioni. Ukija kwetu jioni unaweza pata sehemu ya hiyo kuku. Lakini wewe sio wa boma yetu. Hata unaweza pata mahali ya kulala. Lakini ile siku nitakuwa nikigawa mali, sitakugawia. Mimi kwa mfano naweza kuja kwenu. Kuna jamaa rafiki yangu sana. Yeye ndiye alinifundisha kuhusu utajiri, anaitwa Mr. Musheri. Musemi. Ni rafiki sana, nimepeleka my wife, nimepeleka baba yangu, nimepeleka mama yangu kwake. Ndiye alinifundisha maisha. Aliniona nikiwa mhubiri mdogo. Nilikuwa nahubiri town inaitwa Kabati. Akaniita akaniambia, kijana, niliombea mtoto wake akiwa mang'aa kama mtoto mzuri, anaitwa Kago. Akaniambia, basta, maana una bibi usije ukawai pika kwako, kunyanga kukula kwangu. Kwa hivyo mimi ningeenda kazi jioni, na naingia huko kama mtu wa hiyo boma.
Hata wakipanga safari nilienda na wao. Wakikula nilikula na wao. Watoto walikuwa wadogo. Watoto wakaanza kuwa wakubwa, kwa kwanza akaenda sekondari. Kwa mama anakuanga nganga sana. Siku moja nikaenda ile boma. Mama alikuwa anapiga kuku. Mama akanipokea kwa moyo uliokunjana sana. Watoto washaenda shule. Sasa mimi ndio nimebaki pale kama mtoto. Nikaangalia vile kuko. Nikaona siku zangu za kula hapa zimeisha. Nzuri kujua seasons. Mimi si kumchukua ule mama na ubaya wote, mimi nilinterpret spiritual message. Sasa ile familia ungedhani mimi nitagaiwa, walikuwa na mali. Walikuwa na mali sana. Baba alikuwa na shamba, wao ndio walileta hizi miti watu wanapanda zinaitwa crowns. Dada yake ndiye alileta GMO. Wakati hiyo dada yake alikuwa amepata $35 million na Bill Gates. Alikuwa anatoa tithe kanisa ile, alikuwa anaenda Nyeri ya 1700, 700,000 was her tithe. Ilikuwa check off. Lakini si kugaiwa mali. Hata siku moja ule baba, maana alinipenda. Alinipenda sana kwa sababu aliona mimi ni kijana mdogo, nina maisha yangu nimeyapanga kwa udogo yake. Nilikuwa na kanyumba kangu, nilikuwa na kazi yangu, nilikuwa mhubiri, nilikuwa nafanya biashara. Tukiketi ningeongea mambo ina mwelekeo. Kwa hivyo alinipenda. Siku moja nikamwambia nina maono ya kulea kuku. Akaniambia kuja nikupe nyumba moja, nitaandika barua hata nini kitendeka kugaiwa mahali pale. Mimi si kuweza kufanya ile maono. Kwa hivyo unaweza kuwa ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu ashashuka juu yako, kwa sababu maandiko nasema ya kwamba na kabla Petero amalize kuhubiri, wakaanza kuongea kwa lugha. Lakini hawakuwa wameokoka bado. Kuna watu wana mambo makubwa Mungu ametenda kwao, lakini wanafikiria wameokoka na hawajaokoka. Hii ni vitu ambayo unabahatika, unasaidika nayo kwa sababu uliingia kwa nyumba ya baba mwenye ni generous, anaitwa Yesu. Na alitamani ya kuonjeshe vitu zilio ndani ya ufalme wake. Ningependa nianze hii mwito wa kuombea vita, kuanza kupambana vita. Kama wewe mwenyewe ukumbuki mahali you can't. Unajua baba tulimuombea kwake na watoto wake wawili. Mimi nilikuwa pale. Mimi ninakumbuka niliombewa 1992. Nilikuwa nimesimama kwa stairs ya kanisa kama hii. Ilikuwa saa 2 jioni. Ndio niliombewa wokovu. Wale watu walikuwa wananiombea, mmoja alikuwa kazini yangu. Walikuwa watoto wa Nairobi University. Mimi nakumbuka. Nilipo backslide, nakumbuka tarehe 13 mwezi wa 5 2002 ndio nilisalimisha maisha yangu back kwa Yesu. Nikamwambia Yesu, 1999 safari ya wokovu niliacha, na leo nimeamua kukurudia. Mimi Gabriel nimeamua nitaishi kwako siku zangu zote za maisha, nimerudi. Nakumbuka vizuri. Kama wewe ukumbuki siku, nashukuru Mungu hii mambo nimetaja mara nyingi na watu wakaja kufu. Wakaja wakaniambia, siku moja mada alinirubiri akaja hapa, mimi nikafikiria anakuja kuhasha wale watu anakuja. Ndio aliniambia bisho hukuelewa. Wakati ulisema mimi nilikumbuka, nikaona sikumbuki. Nikiombea wokovu na mtu. Na hii ndio hatari kubwa katika kanisa la Kipentekoste. Nimeona. Watu wamejaa lakini wajawahi anza safari na Yesu. Watu wanaongea na lugha na wajawahi anza safari na Yesu. Majina yao haiko kwa vitabu. Mimi sikatai wewe ni mtu mzuri. Kolinelio alikuwa mtu mzuri. Lakini ukumbuki. Kwa sababu kama hauna legal, kama hauna kadi, haujaruhusiwa kupigana kwa nchi ya Kenya kama hujaanjiriwa kama mwanajeshi. Ndio mimi siwezi kununua bunduki huku black market na nivuke Somalia. Naanza kukimbia huko. My friend. Ningia hapa Kigombani ninunue uniform. Mnanielewa? Naongea kuhusu vita vya kiroho, maombi ya vita. Mwenye dhambi anaweza omba maombi ya kulia na Mungu amsikie.
anaweza liita jina la Bwana na Mungu amsikie. Anaweza weka nadhiri na Mungu amsikie. Anaweza omba maombi ya sifa na Mungu amsikie. Maana Mungu anasikiaga maombi, alisikiza mpaka maombi ya mapepo. Mapepo alimwambia tunakusii tusitoke kwa hii mji. Tunaomba ututupe kwa zile nguruwe. Yesu kumwambia basi mkaingie. Yesu maombi imejibiwa. Lakini maombi ya vita, ukiingia ulimwengu wa vita unakosa legality. Unakosa uwezo ukapiga ufalme wewe bado uko memba. Baba yangu siku moja aliniambia aliota ndoto. Hii ndoto ilikuwa ya kinabii kwake. Aliota wamepanga laini. Na kila mtu alienda akapewa mshahara maana walikuwa wamepanga laini. Lakini walipofika akaambiwa jina yako haiko hapa, wewe jina yako ilihamishwa. Akauliza kwani jina langu lilihamishwa wapi? Akaambiwa wewe sio wa ufalme huu tena. Kwa maana yeye aliokoka jina lake lilihamishwa. Ilitolewa kitabu cha kuzimu. Iko katika kitabu cha paradiso. So tunapoanza maombi ya vita, je, jina lako limeandikwa? Is your name written in the book of life? I'll make this first prayer. If your name is not written in that book, you don't remember. Somebody told you, let's go to Shiloh. You came. You joined us. We have been doing well with you. But you don't remember a day saying, Lord Jesus, today I give you my life. Write my name in the book of life. Delete from the book of death. Jesus, I confess you are my Lord and my Savior. If you don't remember that, make a step and come in front. I pray for you. Because we want to begin a dimension of prayer. And I want to assure you people will see tremendous results in your personal life. We don't want to have people that will be left behind as we begin this prayer. So if you don't remember that day, either here or anywhere else, you don't remember making that prayer, just come in front. I'll pray with you today, right here. It is a error we are correcting. Thank you, Baba. Let's appreciate God. Let's appreciate God for Baba. Thank you. Just keep on coming. Thank you, Baba. Thank you, sister. If you don't remember, just come. I'm praying for intercessors to give their life to Jesus. And they have been praying with them. But after teaching them salvation, they say, Bishop, according to your teachings, I've come to discover I have never given my life to Jesus. And they kneel down and I pray for them to give their life to Jesus. Because that is the greatest of all. Thank you, my son. You know, a child cannot be saved by being born again, being born in a family or born again. I asked my son the other day, Tommy doesn't understand. I said, I'll keep preaching to him. I'll keep preaching to my son until he understands what is to be saved. Some of you think it's just a normal story. No, it's not. So if you like to join these three, there's still time, you can come. Can still come. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tunasema kama hujakuja, unaweza kuja. Kutoka hapa hatuwezi peke yetu. Tusamehe.
kurudi nyuma. As we continue to sing, pia unaweza wajoi. Uliokoka, ukarudi nyuma. Uliporudia wokovu au kupata mtu, ulifanya tu kurudi kwa nyuma kanisa. Uliruka tu. Ulirudi ndani ya kanisa mkaendelea na safari. Na wengine zile vitu tulifanya tuliporudi nyuma. Kuna vitu ukirudi nyuma ukifanya, itabidi mhubiri akuombee maombi ya kurejesha. Kwa sababu zile dhambi ulifanya zilikukata. Maandiko nasema tuombee wale watu ambao, tusiombee wale watu wamefanya dhambi hadi kifo. Lakini kuna watu ambao wanaombea kwa sababu walifanya dhambi lakini hawakufa, walirudi. So labda ulifanya dhambi, ulienda ukafanya usharati ama nini, ulipo backslide ama uli backslide, ungependa tuombe na wewe. Tunapoendelea kuimba wimbo, unaweza come, unaweza rudi hapa, unaweza kuja to join these people, we pray for you. Mimi niliporudia Yesu, baadaye nilitafuta mhubiri akaniombea wokovu. Nikamwambia nimediscover nirudi kwa kanisa, lakini si kuombewa ombi ya kutoba. Nikaenda nikaomba ombi la kurudia Yesu. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu aliweka hii maombi. Nilitamani kuongea vitu zingine Mungu alinifundisha juzi usiku, lakini Mungu akanielekeza bado to this prayer. Maandiko nasema ya kwamba mtu waamini kwa moyo kufikia kufikia utakatifu, lakini ukiri na kinywa kufikia wokovu. Tofauti ya watu walio ndani ya dunia, nasa songa tonga tu hivi, tofauti ya watu walio ndani ya kanisa na wajaokoka ni kwa sababu wameamini Mungu na wamehesabiwa haki, lakini wajakiri na kinywa chao. Hiyo ndio tofauti kubwa ile iko duniani, na ni ufunuo mkubwa shetani hajapenda ujulikane. Ni posa kwa hiyo kujulika, utajulikana wengi wakapata kupotea. Ningependa kila mmoja arudie nyuma yangu, sema Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa, unioshe mwili na unioshe roho, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Siku ya leo nakiri dhambi na makosa yangu, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima. Siku hii ya leo nipatie Roho wako Mtakatifu awe mshuhuda ndani ya maisha yangu ya kwamba mimi ni mwana wako, na kwa kinywa changu ninakiri Yesu ni mwana wa Mungu, ninakiri Yesu alikufa na akafufuka. Yesu, karibu ndani ya maisha yangu, karibu sasa. Kutoka leo maisha yangu yamefanyika mapya.
Sema amen. Nataka inua mikono yako juu tunapoenda kuombea. Nataka inua mikono yako juu wewe uko kule waelekeze hawa wakapeane maisha yao kwa Yesu, wanaopeana maisha yao kwa Yesu. Neema ya Bwana ikashuke kwao. Wengine Mungu atawapatia na atawapatia tena Roho Mtakatifu. Aidha hapa, wengine mtapewa mkenda nyumbani, mtabatizwa kwa Roho maana ndiye anatuwezesha. Na wengine mtabatizwa na Roho baada ya kubatizwa kwa maji. Asante Yesu, asante Yesu. Karibu Yesu, karibu. Le pandora babo satana magada, the baptism of fire. O baptism wa moto. Wewe ufunguliwe, ufunguliwe. Fungulio, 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 fungulio. Anza kufungulio. O shapara kando babo receive the Holy Ghost. Kijana pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Nilianza kunena na lugha nikiwa mdogo. Pokea hiyo uwezo. Pokea hiyo moto. Tembea na hiyo moto. Songa hapa mbele, songa hapa mbele. Kama ungependa kujazwa na Roho Mtakatifu, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Kuna roho atabatiza nyingi. Kama ungependa kubatizwa na nguvu mpya, kama ungependa kupokea nguvu mpya, songa hapa mbele. Fungua moyo wako kwa Roho Mtakatifu, mwambie natamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Mwambie tu Bwana akakujaze. Ukifika inua mikono yako juu. Receive the fire.
Fire!
Kuna watu ambao walikuwa na vipawa vya Roho Mtakatifu, mungeona maono. If you are sick, come here quickly, because that's the last people I pray for, because time is out of mind. If you are sick, run here quickly. If you are sick, run here quickly. If you are sick, run here quickly. If you are sick, I don't have much time. What do you guess? Healing virtue, be healed. I say you are healed in Jesus' precious name. You are healed in Jesus' precious name. The stomach and the back, in Jesus' name. You, the servant, lift up your hands. Angels, create new one, new creation, recreation of kidneys. In the name of Jesus, you are healed.